Habari, naitwa Nasra Habibu Ali kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nawasilisha kozi ya OSW 132, historia ya Kiswahili na lahaja zake. Mhadhara huu ni mhadhara wa sita ambao unahusu lahaja za Kiswahili. Lengo la mhadhara huu ni mwanafunzi aweze kueleza chimbuko na mtawanyiko wa lahaja za Kiswahili. Lahaja za Kiswahili zimetokana na kusambaa kwa Waswahili. Katika mhadhara wa kwanza tuliweza kuona historia ya Kiswahili, asili au chanzo cha Waswahili au cha lugha ya Kiswahili ni wapi na Kiswahili asili yake ni wapi. Katika historia hiyo ya Kiswahili tumeweza kuona mitazamo mbalimbali ambayo imetolewa na watafiti ambao wameweza kuchunguza asili ya Kiswahili. Kiswahili kilihusishwa na Uarabu, lakini pia Kiswahili kimeelezwa kwamba ni Kibantu. Kwa hivyo basi kutokana na ushahidi wa kiakiolojia imeonekana kwamba Kiswahili hakijaletwa na wageni, bali Kiswahili ni lugha ambayo imekuwepo hata kabla ya kuja kwa wageni. Na hili neno Swahili ni neno ambalo wamepewa Waswahili, lakini neno hili limetokana na ujio wa wageni. Ila lugha yenyewe ilikuwepo hata kabla ya ujio wa wageni. Kwa hivyo basi hawa Waswahili ni Wabantu, na hawa Wabantu wametoka katika eneo huko Kongo, na hii ni jamii ya Wasabaki ambao walikuwa wanazungumza Kisabaki, na hawa Waswahili wakawa wametawanyika katika maeneo mbalimbali mpaka kufikia katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki. Katika hawa Waswahili walivyoweza kuhama kutoka hayo maeneo ambayo ndio maeneo yao ya asili ya Wabantu, wameweza kusambaa katika maeneo mengine. Kutokana na kusambaa huko, wamesambaa pamoja na lugha yao, na lugha yao hiyo ni ya Kibantu, lakini baadaye ikapewa jina la Kiswahili. Sasa kutokana na kwamba hawa Waswahili hawakuweza kukaa katika eneo moja, wamekaa katika maeneo mbalimbali, kuna mitazamo tofauti tofauti pia ya kwamba kama hawa Waswahili walitoka huko walikotoka, je, makazi yao ya mwanzo yaliwekwa katika maeneo gani? Kuna ambao wanasema, kwa mfano Bloomfield anadai kwamba Waswahili wa mwanzo walikuwa ukanda wote wa pwani ni wa Waswahili. Kwa hiyo hawa Waswahili wa mwanzo walipotoka katika maeneo yao ya asili waliweza kufika katika ukanda wote wa pwani. Huu ni mtazamo mmoja wapo. Lakini pia kuna wanaodai kwamba hawa Waswahili walikotoka huko katika asili yao waliweza kufika sehemu za Mogadishu hadi Mombasa. Huo pia ni mtazamo mwingine. Vile vile kuna wanaodai kwamba walifika katika sehemu za Mto Tana karibu na eneo la Pokomo. Kwa hiyo hiyo ni mitazamo tofauti tofauti juu ya makazi ya mwanzo ya Waswahili. Hawa Waswahili walianza kufikia katika eneo gani? Hata hivyo, Waswahili hawa hakukaa katika eneo moja, lakini kutokana na kwamba wamefika katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki, waliweza kukaa katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo msambao wa Waswahili ulianza kuelekea katika kuelekea kusini hadi kufikia sehemu za Kilwa. Lakini pia msambao mwingine wa hawa Waswahili ulielekea hadi sehemu za kaskazini karibu na Mogadishu. Na hii ilitokea katika karne ya 5 hadi karne ya 10. Katika hamahama hiyo sasa ya Waswahili, hawa Waswahili katika huko kuhamahama kwao na hamahama hii inatokana na mambo mbalimbali ikiwemo mwanadamu kutafuta mahitaji yake. Kwa hivyo basi katika hamahama hiyo waliunda makazi
ambayo mengine yapo tu hadi sasa na ndio ambayo yametuthibitishia kwamba katika maeneo hayo waliishi Waswahili wa mwanzo, lakini mengine pia ni magofu nayo pia yameweza kututhibitishia kwamba maeneo haya walikaa Waswahili wa mwanzo na hivi ndio vitu walivyokuwa kitumia na haya ndio majengo yao walioyajenga. Kwa hivyo basi kwa mujibu wa ushahidi wa kiakiolojia makazi haya yalikuwepo hata kabla ya kuja kwa wageni. Kuna ushabihiano baina ya makazi ya Waswahili na koo zao za hawa Waswahili wa mwanzo na kuzuka kwa lahaja za Kiswahili katika maeneo ambayo wamefikia. Tumejifunza katika lahaja kwamba lahaja zinatokana na sababu kuu mbili. Inawezekana sababu za kijiografia kwa watu kutenganishwa na milima, mito ama visiwa na kadhalika. Lakini pia lahaja zinaweza kutokana na sababu za kijamii, kwamba kuwepo kwa matabaka katika jamii, basi unakuta kuna tabaka hili linazungumza kwa namna fulani na tabaka lingine linazungumza kwa namna fulani. Kwa upande wa hawa Waswahili sasa, ile hama yao nimesema kwamba wamehama na lugha. Kwa hiyo kwa kuwa wamehama na lugha kumetokea kuwepo kwa mabadiliko katika lugha hiyo waliokuwa wanazungumza. Kwa hiyo wale waliofikia katika eneo fulani wameongea Kiswahili cha namna fulani, waliofikia katika upande fulani nao wameongea Kiswahili cha namna fulani. Kwa hiyo lugha walioitumia hawa Waswahili ya kutofautiana, lakini Kiswahili ni hicho hicho ila tu kinazungumzwa kwa namna, kuna tofauti ndogo ndogo baina ya wazungumzaji hao. Hivyo kulingana na maeneo yale waliofikia ndipo utambulisho wa kila haja ukawa umetokea. Mathalani waliofikia katika eneo la Tumbatu, hao nao waliitwa wanazungumza Kitumbatu. Kwa hiyo kile Kiswahili chao kikaitwa Kitumbatu. Wale waliofikia sehemu la Umakunduchi nao pia wakaonekana wanazungumza Kimakunduchi. Kwa hivyo basi majina haya ya vitongoji au majina haya ya maeneo yamewasilisha vile vitarafa, vile vilugha vyao wanavyozungumza. Ndio maana sasa leo hii tuna lahaja mbalimbali za Kiswahili. Na hizi lahaja, haya majina yametokana na namna hiyo ya kwamba haya maeneo waliofikia hawa Waswahili ndio ambayo yamesababisha kumetokea jina hilo la lugha wanayozungumza. Na hili ni jambo tu ambalo ni la kawaida katika jamii, kwamba jamii inakuwa ina utambulisho wake, yani kuweza kufahamu jamii ile ni ya watu gani, basi kunakuwa na utambulisho. Kitambulisho huu unaweza ukawa ile lugha yao, basi inawatambulisha wao kwamba hawa ni watu wanazungumza nini au ni watu wa aina gani. Kwa hivyo basi hizi lahaja zikawa zimegawanywa katika makundi mbalimbali, lahaja za Kiswahili. Hapa tunazungumzia lahaja za lugha ya Kiswahili. Ieleweke kwamba tuna Kiswahili kimoja, lakini kumetokea mabadiliko mbalimbali kulingana na kugawanyika au kusambaa kwa hawa Waswahili katika maeneo mbalimbali ya pwani ya Afrika Mashariki. Na sasa hao wataalamu mbalimbali wameweza kuzigawa hizi lahaja, kwamba sasa kama kuna lahaja, je, hizi lahaja ziko katika mtazamo upi? Kwa mfano Napat amegawa makundi manne ya lahaja. Akasema kwamba katika lahaja za Kiswahili kuna lahaja za kaskazini ambazo ziko sehemu za Bajuni, kuna lahaja za mashariki, lakini kuna lahaja za magharibi na kuna lahaja za kusini. Huo ni mtazamo wake na huo ndio mgawanyo wake. Vile vile Mazrui akawa amezigawa kwa lahaja za kaskazini, lahaja za kati na lahaja za kusini. Lakini pia hata hivyo mgawanyo wa makundi makuu mawili ya lahaja ndio ambao umeweza kukubalika na ndio ambao unatumika hadi leo hii, kwamba kuna makundi mawili ya lahaja ambapo ni lahaja za kaskazini pamoja na lahaja za kusini. Kwa hiyo lahaja za Kiswahili zimegawanywa katika makundi mawili.
katika ule msambao wa hawa Waswahili. Kwa hiyo kuna Waswahili ambao wako katika maeneo ya kaskazini mwa pwani, lakini kuna Waswahili ambao wako kusini mwa pwani. Kwa hiyo makundi haya ya hivi vitarafa, tunaviita vitarafa, yani vilugha vilivyojitokeza, lakini si kwamba tunavidunisha kama tulivyoweza kuona katika mhadhara wa tano kwamba lahaja kwa iliweza pia kuweza kufasiliwa kama kilugha, yani kijilugha ambacho hakina thamani, kimedunishwa, lakini si hivyo kwa lahaja za Kiswahili. Zile lahaja za Kiswahili zina mchango mkubwa na ni lugha zinazowatambulisha wazungumzaji wa lugha na zinawasaidia katika kurahisisha mawasiliano katika jamii hizo zinazotumia lahaja hizo. Kwa hivyo basi, kwa upande wa lahaja za kaskazini, lahaja kutokea Somalia hadi kusini Mombasa, hizo ndio lahaja za kaskazini. Na lahaja hizo ni pamoja na Chimwini ambayo iko inazungumzwa kusini mwa Somalia, lakini kuna Kiamu ambayo inazungumzwa katika kisiwa cha Lamu kaskazini, lakini pia kuna Kipate ambacho kinazungumzwa kisiwa cha Pate, kuna Kisiu, kuna Kivumba ambacho kinazungumzwa mpakani mwa Kenya na Tanzania, kuna Kimvita na kuna Chifundi. Hili ndio kundi la lahaja za kaskazini. Vile vile lahaja za kusini ni lahaja ambazo zinaanzia Vumba ya kusini hadi Msumbiji. Kwa hiyo hilo katika kundi hilo la lahaja za kusini kuna Kimtang'ata, lahaja inayozungumzwa Tanga, lakini pia kuna Kimrima, lakini pia kuna Kipemba, vile vile Kimakunduchi, Kiunguja, Kimafia, Kimwani na Kiekoti. Kwa hivyo msambao wa hawa Waswahili katika maeneo hayo, maeneo ya kusini na kaskazini mwa pwani, ndio umeleta kuwepo kwa Waswahili mbalimbali ambao wanazungumza Kiswahili lakini kwa namna tofauti tofauti. Kwa maana ya kwamba watu wanaoishi Pemba wana namna yao ya kuzungumza Kiswahili tofauti na watu wanaoishi Tanga. Watu wanaoishi Zanzibar upande wa kusini wanazungumza Kimakunduchi, lakini wale wanaoishi Zanzibar mjini wanazungumza Kiunguja. Kuna tofauti ndogo ndogo baina ya hawa wazungumzaji, lakini hata hivyo hizi tofauti ndogo ndogo hazifanyi kwamba lugha hizi zionekane ni lugha ambazo zimeepuka kutoka kwenye Kiswahili, bali ni lahaja za Kiswahili. Ni kundi moja la lugha ambalo linaunda lugha ya Kiswahili, kwa maana hawa wote ni Waswahili. Kwa hivyo basi hizi lahaja zinarahisisha mawasiliano baina ya watumiaji wa lahaja hizo. Sasa tuone mifano mbalimbali ya matini za lahaja ili kuweza kuelewa tu kiasi kwa zile tofauti ambazo zinatokea baina ya lahaja moja na lahaja nyingine, ama kuona Kiswahili sanifu kilivyo au kinavyotofautiana na hizi lahaja. Utaona kwamba kuna maneno ambayo unaweza ukawa hujawahi kulisikia neno hilo, na ni kwa sababu si mzungumzaji wa lahaja hiyo, lakini hilo neno linaendana na Kiswahili ila lahaja fulani, na linakuwa lina tofauti ndogo ndogo na Kiswahili sanifu. Mfano kuna lahaja hii ya Kipate. Hii lahaja inazungumzwa katika kisiwa maarufu cha Pate kilichopo kaskazini mwa mashariki mwa pwani ya Kenya. Kuna mfano hapa wa matini ambao unatoka katika utenzi wa Inkishafi. Utenzi huu unasomeka kama hivi: pindi walalapo kwa masindizi, wali na wakandi
na wapepezi, na wake wapambe, watumbuizi, wakitumbuiza wasi na mae. Hiki ni kipate, huu ni kipande tu cha huo utunzi wa Inkishafi. Naona maneno pindi walalapo kwa masindizi. Kila mtu anaelewa hapo kuna neno kulala, lakini kuna neno pindi, kuna kwa. Masindizi unaweza tu kuhisi kwamba hii kinaweza kuwa labda usingizi ama wali na wakandi na wapepezi na wake, wapambe, watumbuizi, wakitumbuiza, wasinamae. Kiswahili sanifu, tafsiri ya Kiswahili ni sanifu ya utenzi huo ni kwamba punde walalapo kwa usingizi. Pindi imekuwa punde, walalapo ni walalapo kwa usingizi, kwa masindizi. Wari, hilo neno la wari, pia kwenye kipate limo ni wari, na kwenye Kiswahili sanifu tunasema wari. Wari inakuwa ni wingi, lakini kwa umoja tunasema mwari. Wakandaji, wale wanaokanda, hilo ni neno pia la Kiswahili sanifu, pia linatumika kwenye Kiswahili sanifu. Na wapepeaji, na wanawake waliojikwatua watumbui zao katika kipate. Inasemeka na wake wapambe watumbuizi. Sentensi hiyo kwenye Kiswahili sanifu, na wanawake waliojikwatua watumbui zao. Kipande cha matini ya kipate. Lengo hasa la kuonesha kipande hiki cha matini ya kipate ni kuweza kuona ile lugha ya kilahaja. Hizi lahaja zikoje? Yani tusiwe na kitu cha kufikirika, bali tuone angalau lugha hiyo inavyojitokeza. Na lugha hizi, lahaja hizi kwa uzuri pia zimeandikwa na wataalamu mbalimbali, wameweza kuzitafiti na kuweza kuandika zile lugha namna zinavyozungumzwa. Kwa hiyo kuna maandishi mbalimbali ambayo yametumia ya lahaja hizo, au maandishi ambayo yanazieleza lahaja hizo na kuonesha tofauti mbalimbali namna lahaja hizo zinavyojibainisha kifonolojia, kimofolojia, kisarufi na pia kisemantiki. Kwa hivyo pia ni rahisi kuweza kujua namna lahaja hizi zilivyo ama zinavyojibainisha katika muktadha wa kilugha, yani kuangalia sarufi yake, sauti, namna zinavyoundwa sauti za lugha hiyo zikoje, na maneno yake yakoje, maana za maneno. Je, maana hizi zinafanana na Kiswahili ama Kiswahili sanifu, au zimejitoa katika lugha ya Kiswahili? Kwa hivyo basi mfano huu wa kipate unatuonesha kwamba kipate hiki ni Kiswahili, ila kuna tofauti ndogo ndogo katika kipate hiki na Kiswahili sanifu. Kuna matini nyingine pia, matini ya Kisiu ambayo kutoka kwa Eastman na Topan ambao wameweza kuiandika matini hii. Inasema kwamba ni waongo wanenao kuwa vema dhalipona. Vema dhalipona, vema vifie sieo, hata mfupa hakuna, ni dhievu viseo, kula nchu udhiona. Heri kutolima tena kuiwata mbeu hiyo. Hicho ni Kisiu. Lakini katika Kiswahili sanifu, tafsiri ya kipande hicho cha matini
ni waongo wasemao, ni waongo kwenye Kiswahili imeandikwa ni waongo wanenao, lakini kwenye Kiswahili sanifu ni waongo wasemao. Kunena katika Kiswahili pia ina maana ya kusema. Kwa hiyo yaweza kuwa kusema au kunena, hakuna tofauti hapo. Kuwa wema ungalipo. Lakini kwenye Kisiu kuwa dhema dhalipo, dhalipona, dhalipona. Kuwa dhema dhalipona. Hicho ndio Kisiu. Hizi herufi za dha ambazo zimetumiwa katika matini hiyo zinaonesha kwamba hiki Kisiu pia kimechukua herufi za Kiarabu. Kwa hiyo kuna athari za Kiarabu, kuna athari ya Kiarabu katika lahaja hii ya Kisiu. Wema umekufa kitambo, hata mfupae haujabaki. Katika Kisiu inasomeka dhema dhifie sieo, wema umekufa kitambo, hata mfupa hakuna. Lakini huko amesema hata mfupa haujabaki, lakini hapo kunaonekana kwamba ujumbe pia umeeleweka. Ni uovu ndio tunao, ni viovu viseo, kila mtu huona. Ni heri kutolima tena na kuiacha mbegu hiyo. Kwa hiyo huo ni mfano wa matini ya Kisiu na tafsiri yake katika Kiswahili sanifu. Vile vile tuna mfano wa matini ya lahaja za kusini. Zile matini mbili ni Kipate na Kisiu ni matini za lahaja za kaskazini. Sasa tuone lahaja za kusini, mfano wa matini. Hapa kuna matini ya Kivumba ambayo inasomeka kaondoka simba akwera nama wosi hata, wakakuthana asibaki hata nama mmoja. Wakafanya mashauri wakanena watu wosi waika wafalme wao, mbona swisi haruna mfalme, afaa ruikeni yeruni, wakanena haya ruikeni. Simba akawaambia haya rucha mwikani, wakawaza wakesha wakamwambia simba ola wewe mthu ya kupewa ufalme. Simba yakanena ruikeni mri hukule mbali, kesa ruaeni mbio mara tahatu, achaefika mbele hukule kuliko mri ufalme rumpeni yeye. Hiyo ni matini ya Kivumba. Inaonekana kama lugha hivi fulani ambayo hata kama hukuwahi kuisikia lahaja hii, basi unapata tabu kidogo kwamba mbona maneno hapo. Lakini kwa kuwa unakifahamu Kiswahili, basi unaokota moja moja na unaweza ukaunganisha basi ukapata maana ya kile kinachosemwa katika lahaja hiyo, katika matini hiyo. Tafsiri katika Kiswahili sanifu: aliondokea simba akawaita wanyama wote wakutane hata asibaki mmoja, wakafanya mashauri wakasema watu wote wameweka wafalme wao, mbona sisi hatuna mfalme, yafaa tumweke wetu. Wakasema haya tumwekeni. Simba akawaambia haya tutamweka nani, wakawaza kisha wakamwambia simba angalia wewe ndiye mtu wa kupewa ufalme. Sasa wanamwambia simba kwamba wewe ndio mtu wa kupewa ufalme. Simba akasema tuwekeni mti kule mbali kisha tutoke mbio mara tatu, ataifika mbele kule kwenye mti ufalme tumpe yeye. Kwa hiyo matini hiyo ambayo inaonekana ni hadithi iliyopo katika Kivumba, basi
tukitafsiri katika Kiswahili sanifu tunaona lakini kuna maneno baadhi ya maneno katika Kivumba ni yale yale maneno ambayo tunayatumia kwenye Kiswahili. Kwa msisitizo hapa wa kuonesha mifano ya hizi matini ni kwamba ili tuweze kuelewa kwamba tupate ile picha kamili ya kwamba kwani lahaja hizi ni lugha za namna gani. Kwa hiyo lahaja ni vilugha vya Kiswahili, ni vitarafa ambao vimetokea kutokea kwa tofauti ndogo ndogo baina ya wazungumzaji wa Kiswahili na hii ni kutokana na msambao wa Waswahili ndio umeleta kwamba waliokaa maeneo fulani basi wakawa na tofauti tofauti za namna yao ya uzungumzaji na waliokaa katika maeneo mengine basi wakawa na tofauti tofauti zao za uzungumzaji, lakini kinachozungumzwa bado ni Kiswahili. Katika lahaja hizo zikilinganishwa na Kiswahili sanifu tunaona kuna tofauti ndogo ndogo za kimsamiati, kifonolojia na hata kimofolojia. Tunaona labda neno masindizi kumbe ni usingizi, lakini pale masindizi basi unaona kwamba kabisa neno hili limeweza kubadilika katika lugha hii, wanatumia kwa namna yao na katika Kiswahili sanifu wanatumia kwa namna yao. Na huu ndio mwisho wa mhadhara huu ambao unahusu lahaja za Kiswahili na namna lahaja hizi zilivyojitawanyisha katika maeneo mbalimbali, na kuna hizi lahaja zimeweza kugawanywa katika makundi mawili ambao ni lahaja za kaskazini na lahaja za kusini. Lakini lahaja hizi ni lahaja za lugha moja ya Kiswahili. Hivyo basi wazungumzaji wa Kiswahili kama ambavyo wamesambaa katika maeneo mbalimbali basi wanazungumza Kiswahili pia kwa namna tofauti tofauti. Kwa ni lugha zao ambazo zinaweza kuwarahisishia mawasiliano hata katika lugha nyingine za Kibantu ambazo tunazizungumza katika jamii zetu. Tunaona pia kuna watu ambao wanakaa maeneo fulani basi wanazungumza Kinyakyusa cha namna yao, lakini kuna wengine wako katika maeneo mengine nao wanazungumza Kinyakyusa cha namna yao. Wachaga nao kuna wanaozungumza Kichaga cha namna yao na kuna wengine wanazungumza Kichaga kingine. Kwa hivyo kuna hizi tofauti ndogo ndogo lakini lugha inakuwa ni ile ile moja. Hivyo hivyo pia kwa Kiswahili na kwa kuwa hii kozi yetu ni ya Kiswahili basi hizi tulizokuweza kuzielezea ni lahaja za Kiswahili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.